biashara ndogo? Yeah. Iko poa. Kabisa. Bwana kwambia last week hakuna maziwa. Maziwa baba nani baba Ramongo? Eh. Hii mbuzi. Amezaa mtoto akafuka. Sasa maziwa amezaa. Na sasa si inafaa ukuwa una sio maziwa bado iko kwa zinaona ile mbuzi iko na maziwa sana. Hiyo mbuzi ni gale wezi kamua kama una mtoto. Eh? Yeah? Hawezi kamua kama una mtoto. Nataka mtoto wake karibu. Oh. Sasa bila kumonga maji ikazimi. Hata hii kazi sioni katafanya. Sasa mnurudishie pesa yangu basi. Pesa yako na mtutuze kama sio mimi. Si wewe ndio unashika pesa ya maziwa. Ya maziwa. Niko mongo, mimi nakuwa na jeno, yeye anauza. Wewe unakamua tu? Eh, nakamua, yeye anauza. Sasa tuachie hiyo mbuzi mtoto wake amekuja. Na sasa mtoto wangu yule mdogo ata survive aje? Daktari alisema lazima atumie maziwa ya mbuzi. Ya mbuzi? Eh. Sio chakula tu ingine ba. Eh? Chakula ingine. Na sasa itakuwa hapi? Si ndio hii hapa. Oh. Jioni yako na masiku. Mbele ya kuna hapa, hini mezi ya chipogwa. Samaki moja, na ugali. Hmm? Hey, hini mezi ya chipogwa. Itisha kitu ingine. Wacha lete hili ya kaleta. Ukobo kimo? Leta hile nyutaleta. Mwendelea. Utakuwa utashindwa kula. Hai iko sawa. Hakuna maji. Ya nini? Eti tungali ni sasa mimi nakuletea soda kubwa badala ya soda kidogo. Kama utaona hapo. Soda ndogo hajakuja. Bwana ni wiki mbili saa hii. Sijapata maziwa ya kutoka kwako. Kwa nini? Nikituma mtoto anarudishwa, nikituma anarudishwa.
hizi mbuzi itoi masiwa. Sasa nasumbua bure. Mbona hata sahi imepeleka kikula? Hajatoa. Sasa tufanye aje? Nikituma soda ndoga anarudisha mtoto. Anasema hakuna maziwa. Maziwa ilienda wapi? Maziwa ilienda wapi? Na mbuzi ilizaa juzi. Mbuzi anasema mbuzi haitoi maziwa. Paka mimi mwenyewe leo nimekuwa huko asubuhi. Ananiambia hakuna maziwa na nakunywa maziwa hapo mimi nikiona. Na anasema hakuna maziwa. Sasa fanya hivi. Unirudishie pesa yangu na ile mkataba yenye tulikuwa tumesaini hiyo maneno ishe hivi. Ngoja nikuulize. Badala anionyeshe ile mtoto ya mbuzi yeye mwenyewe ananyonya. Sasa si hakuna maziwa. Mimi siku tatu mtoto wangu ule maziwa bwana mimi nimeumia maziwa kuna na soda ndogo nimeenda huko mimi mwenyewe hakuna maziwa nimetuma watoto anasema mtoto wa mbuzi hayuko ameenda mbuzi anyonyeshi mtoto wa mbuzi ameenda wapi anasema amekufa na bado maziwa hakuna na mbuzi ilizaa mapacha Sasa fanya namna hii. Eh? Ukirudi kule, mwambie kama hiyo mbuzi mtoto ilikufa kama hakuuza aweke ngozi ya hiyo mbuzi mtoto. Na mimi ndio naenda ama ni wewe huko ndio kwako. Jumi mimi ka soda ndoga amenishinda kabisa. Soda ndoga amenishinda afanye kitu. Tunaenda huko kesho, tunaenda kesho. Asubuhi tunamwamkia saa 12. Unasikia? Unipitie kwangu twende huko. Eh? Sona ndogo nitamfunga. Nitampeleka jela. Unajua ile stock theft. Anti stock theft itakuja kwake. Atasema pahali alipeleka mbuzi. Na ingine atasema pahali maziwa alipeleka. Kwani yeye ni deni? Anapeleka maziwa wapi? Unajua kale ka mtoto wangu ule mdogo. Eh. Siku nne hajakunywa maziwa. Bas. Nimenua hii ngine ya duka hii. Mtoto ameharisha kuharisha na drive huku nyuma ni kama kitingini. Tufanye namna hii. Hata hii usimalize. Twende tu saa hii. Hakuna maneno mingi. Hata washa na nasonda. Twende. Twende tumpaye. Wewe soda ndogo, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Hapana niangalia hivyo, unanipigia saruti mimi hapana polisi. Unasikia? Ninataka kujua. Kwa nini wateja wangu wanararamika? Kwanza huyu jogo ya shamba anararamika sana, humpatii maziwa siku tatu, itamupatia kwa nini? Si mimi naoza nakula. Nani anakula? Sina kimoja. Kwa nini unadhulumu wateja wangu? Eh? Una kwanza huyu jogo ya shamba. Kwa nini unamharibia maisha namna hiyo? Humpatii maziwa. Kwa nini? Kwa nini yeye akuji maziwa? Akuji? Akujia. Sasa mimi nikupelekee huko kwake. Hapana. Akujie hapa. Akujie pale mbuzi huko. Kwa hivyo mbuzi hujamnyima maziwa. Mbuzi kwanza ananyima mimi maziwa. Ninatoa kidogo. Itoshi customer yako yote. Okay. Fanya namna hii. Patia fertilizer ndio itoe maziwa zaidi. Hiyo fertilizer wewe umenunua kuleta. Haya, nitaleta. Sikiliza kitu kingine nataka kukuambia. Ni mbuzi gani ilikufa hapa? Si matiti kubwa. Mwenye masiwa. Ndio ilikufa. Na wapi ngozi yake? Ngozi yake? Si imeenda kwa kichwa. Hii ni onyo ya mwisho. Ukiendelea hivyo, ninakwambia utarudi huko kule pale nilikutoa. Hakuna shida. Hakuna shida. Wewe vile ulikuwa na shida, ukitoka kule, nitakurudisha huko. Kongo Forest. Nitaenda tu, saa wili. Haya. Simeuza mbuzi yako. Abembe, asante. Salve, Fran.
Mbuzi inasumbua mimi. Amesha mtoto kaka. Mimi kanyo maziwa. Kena maziwa na kakuna. Hili mibaki nikauza. Sasa kwa Mungu tutangaza yaje. Kwa Mungu utakafukuza mimi.